Sasa, my sister Aisha, lakini ni sawa. Mheshimiwa Rais, wakati nilitambua mawaziri, nilisahau kutambua naibu wa waziri wa mambo ya ardhi, hata kama mambo iko mahakamani, Mheshimiwa Kimani Ngojiri, CAS, wa mambo ya lands. Mheshimiwa Rais, watakaofuata atawauliza kwa heshima. This is a state function. Let's stick on the agenda. Tutakuwa na safari nyingi za kuongea siasa. And I'm looking at one direction. My suspects are seated in one corner. Sasa nataka niulize Owen Baya. Atusalamia na atutambulisha wajumbe walioko. Akimaliza aite leader of majority. Atusalamia alafu nichukue microphone baadaye. Haraka haraka. Asante sana Waziri Kithure Kindiki. Wananchi wa Kilifi hamjambo. Wapemba hamjambo. Asanteni sana. Mimi nitafanya mambo mawili tu rahisi. Mwanzo nitambue wabunge wenzangu ambao wako hapa. Wajua boss wangu yuko hapo Kimani Chungwa, lakini amesema nimfanyie hiyo kazi. Nimtambue Honorable Raso, chairman wetu wa National Administration. Hebu pungia mkono hawa. Honorable Sara Korere ametoka mbali sana. Uko Laikipia, tusalimie Sara. Caroline Gerechei. Caroline Gerechei, tusalimie. Mheshimiwa Chiforomodo, mbunge wa Lungalunga. Wa Lungalunga wapo? Wapo wa Lungalunga. Karibu. Mheshimiwa Tungule, anaitwa Kenneth Charo Kazungu Tungule. Ni kijana wa hapa Kilifi wa huko Ganzi. Alafu Faisal Badar,